Thank you.
We should do our job accordingly. And I know I'm your friend. You might think that I'm supposed to favor you or something, but you know, we don't do that in our office. It seems a little bit dark. Cut. Lakini wakisimu natumia maziwa ingine. Unachikia hiyo maziwa yenu. Taki. I'm not sure. Like seriously, melelo anade kwa matajiri. Kama ni watoto wa masongo. Na kama mtu kuki. Yes, we take drink. That one, I even use that one. Mwani mwana wanapiga, hawa ni kina nani wanapiga hiyo ni mitu. Hata mimi hiyo. Jindo kita aduwa na isa amisi. Kupige, utaka kukukisha. Bado tutapiga. Anybody can do a move.
Yuji. Okay, silence on set.